majina yangu naitwa Kimkimzi. Huku Limuru hakukaiki. Ni kama huku kuna kuaga headquarter ya Baridi. Huku hata tuogagi. Lakini tunaogaga tu mikono tukikula. Mimi hata sikumbuki mara ya mwisho nilioga lini. Baridi imetuzidia huku. Hata tunaomba serikali iingilie kati. Unaona hata saa hizi mtu akitembea anatembea na gas. In case baridi izidi, mtu anafungulia gas, anaota moto. Bucket ya maji tunazionanga tu, kama ni vitu za kuoga, tunazionanga tu, tunaziassume. Ama kama mtu anaoga, unachukua maji, unaenda nayo kwa bafu, na unaenda na gas. Unaasha gas, unaoga gas ikiwa unaoga ukiota moto. Huku Limuru ni kubaya zaidi. Tunaomba serikali iingilie kati kwa sababu huku, before hii baridi ishe, naona ni kama hatutakuwa.